Shekinah. Glory. Shekinah. Glory. Nashukuru Mungu. Nimeokoka. Na ninafurahia Mungu wa Shekinah sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Last me normally like kuna siku nilitoa testimony na ninaona ushindi kuu. Nalala peacefully. Amen. You know, sioti mavituko. Amen. Huko nyumbani wananipigia simu wakaniambia nikienda nyumbani mi huenda home kama sijaambia mtu kwa sababu ya vita. Lakini siku saa hii wananiambia nisiende kama sijawaambia. Juu saa zingine wanani kwa nini kusema zo najua kile kiko huko ndio maana sisemangi lakini raundi hii wameniambia niwapigie simu ya kwamba naenda. Amen. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ukuu wa Mungu. Na nafurahia Mungu sana. Amen. Na naona Mungu akiachilia mapesa. Amen. Nimeanza kusishika. Mbarikiwe sana.